open mouth, no jaws, no palms, no napos, na look up, who do you see? More love, juco stars, I am just, huh? Skia, delight makey, Oh yeah, back at it again, kwa ile segment yetu ya bio na Sheng, ule boy when you host, ule boy wa two stripes, unacheki? Aya, leo nimekam kuambia kitu moja, eh? Astonishment. Buddha, astonishment Buddha. Aya, did you know? Unaweza kaa bila food for a month. Unaweza kaa bila kudishi yani mtu wangu for 1 month. Alafu tena did you know? Unaweza kaa bila maji for a week. Mse unaweza kaa kiu wiki mzima unacheki? Eh? Lakini Buddha, huwezi kaa bila oxygen for hata a day. Hmm? Unacheki, jaribu kujinyonga hivi hata. Jaribu tu kujinyonga tu. Hata dakika 10 hazitaisha utakosha tuondokea. Lakini cheki. Nimekamleo kuambia story fulani ya mask. Yeah, na daileo mkwe aware about hizi mask zenye tunavaa. So unacheki, hii ndio kenye natuleta leo kwa segment yetu, kwa topic yetu, na ni story ya mask. Na venye wasio wanajiumiza huku hivi nje. Na cheki watu wanatembea hadi na mask kila saa. Kuna wasi hadi wana workout Buddha. Kuna wasi wanatoka teki hapa hivi man. Na amejinyonga na mask, eh? Indio kenye nadai kuongelelea. Alafu ukisikia hiyo, hiyo ngoma inacheza background, ujue ni ngoma ya Mostai. Mostai ametubless mbaya sana, unacheki? Eh, Mostai ametubless. Hiyo ndo ngoma inacheza nyuma yangu hiyo. Shhh, ni therapeutic mbaya. So leo kwa topic yetu before tuanze, nataka kwanza nikupatie general information. General information kwanza ni kitu kama hii. Haya, unaona size ya coronavirus. Coronavirus ni it's a very large molecule. 125 microns. Hiyo ndio size ya coronavirus. Compared to carbon 4 oxide ama to an oxygen molecule, it is 1000 times bigger. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia size ya carbon 4 oxide molecule ni not 0.0025 something microns. Unacheki? Hiyo ndio size. Ukikompare hizi two size, 125 microns Buddha na not 0.00 Buddha. Unache ikitu ni bigi man. So leo naweza taka kuwapatia information fulani ndio ujue kujikeep, ujue ukivaa hiyo mask ni nini unafanya na ni aje unajidestroy. So to get kwa segment yetu. Haya, tuchukue hii segment yetu, tunaianza hivi. Eh? Welcome kwa hii segment yangu inaitwa Bio na Sheng. Mimi ndio ule host wako boy wa two stripes. Eh, kama venye unajua pia mimi ni msanii. Lakini kwanza tumeka pause kiasi juu pia mimi ni scientist na nadai kusaidia wasee wenye wako huku hivi. Wasee my youth, familia yangu, my Kenyans. The whole of Africa nimekam kuwasaidia, unacheki? Eh, kwa sababu pia mimi nilienda shule kusoma ndio nisaidie wasee. Sikuenda kusoma ndio nipate results, unacheki? Eh, acha niache ku get off topic to get through kwa hii segment yetu. So kwa hii segment yetu tutaongelea nini? Kuna kitu inaitwa carbon 4 oxide. Hiyo yenye tu tumetoka kuongelea hapo hivyo nyuma kiasi. Carbon 4 oxide, eh? Sawa. So what about carbon 4 oxide? Haya, acha ni niwaambie process fulani na conditions fulani. I hope mtafuatilia. Ni vitu scientific kiasi lakini si ngumu. Hizo vitu hazikuagi ngumu. Kuna wase kwanza nishikia kusema ni ngumu, si ngumu. Haya, acha. Let's get it. Hivyo ndio tunapenda kusema ama aje. Haya. Haya, carbon 4 oxide ama unaona hiyo mask yenye tumevaa? Sana sana wase wengi watuvaa hizi mask zinahitajika. Unaenda tu kwa tailor na kushonea kimask, si ndio? Hiyo kimask haina ventilation fit na kwa sababu tushaona hizi microns za carbon 4 oxide compared to a coronavirus molecule, unacheki? Tusha compare tuko na gani kubwa gani ndogo, eh? Alafu ukivaa hizi mask tu zenye umeshonewa na tailor, carbon 4 oxide unaona juu haina ventilation fiti, haitapita fiti, unaona? Itakuwa inarudi tu kwa lungs zako. So what happens ukivaa hizi mask, unajinyonga tu nazo polepole, hii carbon 4 oxide yenye una breathe out inaweza baki we breathe in. Ukibreathe in inaenda kucongest wapi? Kwa alveoli, unacheki? Ina increase huko hivyo kwa alveoli zetu. Haya, ikisha increase na hivyo ndo nimesahau. Haya, ikisha increase carbon 4 oxide kwa lungs,
inafanyanga nini? Ina increase in pressure. Unacheki? Pressure ya carbon 4 oxide kwa lungs zetu. Inaitangwa PACO2 ama partial pressure of carbon 4 oxide in our lungs increases. Eh? Na iki increase ndio kenye tunatamas hypercapnia. Unacheki? Hypercapnia. Nitaandika mahali hapa hivi. Hypercapnia. So, hii hypercapnia ni venye concentration ya yani ya alveoli zako zimeanza kunini kusoak hiyo carbon 4 oxide juna breathe out uki breathe out bado unairudisha tena ndani na ka oxygen kiasi hiyo ndio ina cause hypercapnia ina increase hiyo pressure haya kutoka hapo kumaanisha lungs zetu sasa zishakuwa ziko na carbon 4 oxide tulisoma chemistry si ndio haya chemistry ilikuwa inatuambia nini buda chemistry ilikuwa inatuambia ukipitisha carbon 4 oxide kwa maji ina form carbonic acid si ndio Yeah, unacheki? Imeform sasa carbonic acid. Ukipitisha kwa maji na kwa lungs zetu juu tunarudi tukibreathe over and over again. Lungs zetu zinakuwa acidic. Unacheki? Ako ka thin film kenye tulikuwa tunameonya ulikuwa unasema ziko moist. Ulikuwa unasema ziko moist eh? Hiyo thin layer yenyeko moist inaanza kuwa acidic. Alafu ita cause nini? Itafanya lungs zetu zikuwe acidic. Haya, lungs zikikuwa acidic kumaanisha ni blood yetu kwa sababu hapo hivyo ndio kuna kuaga na diffusion of gases, si ndio? Kumaanisha tutakuwa tuna diffuse kitu acidic kwa bloodstream yetu. So blood yetu pia itakuwa acidic. Hii ni condition nyingine pia inaitwa respiratory acidosis. Respiratory acidosis. Acha nimerudia tena mara ya pili. Eh, unacheki? Sasa hiyo ni kwa sababu nini? Acid imezidi kwa mwili yetu. Haya. Unaona sasa ukiprolong kuvaa hii mask yetu. Eh? Si yetu actually. Yao, hizi mask zao. Ukiprolong kuvaa hizi mask zao, ina causing another condition inaitwa hypoxemia. Hypoxemia ni a decrease in the partial pressure of oxygen. Sawa? Ni kumaanisha pressure yenye iko kwa lungs zako ya oxygen imedunda huku chini ime reduce. Haya na oxygen na tusha determine. Nilianza hivi ndani nikiwaambia venye breathing ni muhimu. Eh, kitu yenye nilikuwa namaanisha ni oxygen ni muhimu sana. Eh, na sasa unaona sasa ime drop hapa hivi kwa hypoxemia ni kumaanisha tutakuwa na difficulties. Unacheki? Eh. Kumbuka tena sana kumeko. Make sure umepiga research yako mse. Usienda kusema ati ni Meki alikuambia sijui Meki alisema nini. Zi. Piga research yako fiti. Chukua bundles zako pale jitupe pale kwa ile swimo yetu ya internet. Swim tu hapo hivyo ndani piga hiyo maji alafu utapata information zaidi. Ah cheki another thing nimesema ni unaona sasa hii ki build up hii carbon 4 oxide kisha build up kwa mwili zetu. Kwanza pale hivyo kwa viola. Kuna mandugu zetu wenye system iliwafikia mapema. Wakapata vitu kama bronchitis, wakapata vitu kama asthma, unacheki? Hawa si wako na breathing difficulties. Ha? Hii kitu inazidisha manzee wana hizo disorders zao zinaendelea kushow up, zinakuwa more prominent kwa maisha yao, unacheki? Na wanda zingine hadi zinakuwa dominant. Unapata msee alikuwa na underlying disorder huko hivyo, lakini sasa hivi venye amejiweka man, eh? Na hizi mask zetu ashajipush. No wonder sasa unaweza cheki kuna increase of deaths. Unacheki kitu kama hiyo. Eh. Alafu pia hapo hivyo next na post unaweza angalia hapo kuna hapo hivi dekiisha hapo hivyo na ndakokea symptoms. Sitaki nikutishie. Unajua mimi sims inapenda fie. Unacheki. Hakuna haja nikuweke baridi. Hapa hivi hakuna kitu. Unacheki. So mimi ndakokea symptoms hapo hivyo kando ndio wewe ujue. Utavaa hii mask kama utavaa ndio hizi symptoms hapo hivyo kando wazi sema the price nitape cheki si play mimi nitape bana na konga na say sema the price mimi nitape sema the price nitape cheki si play mimi nitape bana na konga na say sema the price mimi nitape sema the price nitape cheki si play mimi nitape bana na konga na say sema the price mimi nitape sema the price nitape cheki si play mimi nitape bana na konga na say Sema the price, minute a pay.